Madam ni aje? Poa. Unashtuliwa na baisikeli na maisha isha kushtua already? Ena kuna place ingine ungepigia bike ni brake lazima ingekuwa tu hapa. Oh, nilikuwa nataka kumalizana na brakes. Ndio hata ukinipea roho yako ni si brake. Kana flow? Unanielewa? Sasa madam, nimetoka huku. Auishi huku si ndio? Ah. Aukai around. Nikama kuna mtu umekuja kutembelea. Sina kuhusu nini ehe. Oh, ulikuwa umenitembelea. Oh, sasa ndo big boys. Tunaenda kubambam. Na kuchill. Huko chini sai unajua huko ni suburban, huko ni kwa maskini. Sasa kwenye naenda sasa ndio kuna utajiri. Eh. Hey. Haimaanishi nimetoka kwa maskini. Eh. Hey. Nilitoka huko nikapiga round hivi nikazunguka hivi ndo sasa narudi kwenye pesa. Hautaki hata kunifuata tuende huko? Sasa nakufuata hata kuna maeneo za kalia kwa hiki kitu. Ha, hii kitu iko na au jai bebe hapa mbele. Ama ujui kuride. Kitu yenye huwa ina happen, acha nikwambie. Unajua hii ni German machine. Ni gari ya kuheshimiwa. Hey. Specifically designed for one person, unanielewa? Hey. Hii kampuni imeitengeneza ikiwa ya mtu mmoja, lakini ukipata mtu mwingine mnatafuta venye mnaweza improvise. Sasa chuma bado huwa inakaliwa. Sasa, eh? Hii kitu imerust, jimerust juu. Unaita jamani machine? Maandamu usikuwa na madharau. Unajua hii ni machine ya pesa ngapi wewe? Niambie. Umewahi toa 1000 ukanunua kitu na mikono zako? He? Maandamu imagine, hii kitu unaona hivi, si inheritance. Hii kitu nimepata na pesa zangu mimi mwenyewe zenye nimetafuta mimi mwenyewe. Nikakesha kuomba Mungu anisaidie nipate pesa za kununua kitu kama hii. Finally malaika wakasikia. Hata kama pesa hazikukuja mingi, nimemanage kupata hii baisikeli ya ni German machine. Sasa madam, usiku na dharau watu wako na baisikeli unaona? So actually we make the best husbands. Umewaisikia hivyo? Jo kama imagine na balance miguu mbili kwa baisikeli yenye inaenda hivi na naibalance. Imagine as a balance relationship aje. Lakini njua mtakaki kuput hiyo into consideration. Ndio maana huwa mna rush mna make decisions. Sasa wewe nikuulize, mbona wewe unakimbilia njama mwenye yako na masindes? Juu jamani ni very evident that shule alipata masindes. Lakini hey, sisi watu waambii kwa baisiko mnatulenga tu hivyo. Lakini haturaramiki. Okay. Siku moja ta advance tununue nduthi. Na nikuulize. Ulikuwa unangoja mtu? Actually nilikuwa nangoja kabi yangu. Hata umefanya baisikeli yangu ikaenda chen chen. Unaona sasa unaona hii kitu kama hizi. Sasa hii ndio sababu za kunibeba nayo. Maana mimi ni technical error. Hakuna gari iko inaka hizi mashida. Sasa ukapata sema upata accident na hii gari Si unaweza kufa tu juu ya tetanus. Sasa unateta na nasa na mnasi wako hospitali wa kusaidia mtu. Hata ni bebe tu nitaenda kutengenezea mbele. Enda. Ulikuwa unangoja nani? Hata mvua ndo hiyo utanyesha ushtuke. Wewe ndo alikuwa anakuja pick up. Nasemaje sasa? Sasa. Titi sana. Mimi kwa nani hata unakujua na gari madam? Tafuta mashini fanya hivi kama unaweza. Acha wivu. Sasa si. Unakalia. Unakalia huko nyuma.